The CBA that runs from 2021 to 2025 has been abused by the government. The government revised the CBA last year with us, and they gave us the first phase. The second phase has not been addressed. Walifika mali wakasema walimu wamepewa hiyo pesa, walimu wameenda kwa accounts, wameangalia hakuna hizo pesa. Na hizo pesa ndio tunataka. Hizo pesa zikitumwa, tutaangalia mambo yao. Na upande mwingine walimu ambao wako na ng'ombe wameenda kwa mama wanachunga, wale wako na biashara ya kuuza njugu karanga tunaenda ndio tutafute. Sasa hii hakuna walimu kwa shule. Tunasema tu serikali waingilie kati waone kama venye tunaweza rudia tuongee. Kwa sababu sisi hatuna ubaya. Walimu wako na njaa. Kwanza kitu ambayo inaumiza mwalimu, kuna kitu inaitwa medical scheme ya ON Minet. Minet imeumiza mwalimu, imefanya mwalimu amekonda zaidi, imefanya mwalimu ameumia. Mwalimu akienda hospitali ananyanyaswa. Kwanza ukiulizwa tu wewe unatoka kwa wewe ni mtu gani? Ukisema tu ni mwalimu, utaona tu facial expression ya mtu mhudumu katika hospitali akikuangalia. Tunataka turudishwe kwa scheme of service kwa sababu ya stagnation ya members wetu kukaa miaka zaidi ya 10 kwa job group moja. Zaidi ya hilo, tunaomba kwamba kuwe na allowances za administrators, wale acting, wale ambao ni substantive deputies na principals, wawe na allowance ya administration. It is a 24 hour job and their allowances must be enhanced. Postgraduate allowances, watu wamesoma, wengine ni madaktari, some are masters holders, na wao tunaomba kwamba waongezewe allowances zao ili watu wapewe motisha ya kusoma.